Ruth Chisenge yuko katika eneo hilo la Nakuru. Ruth, leza kuzungumza na wewe awali ukatujuza kwamba hali shwari katika kaunti hiyo ya Nakuru. Nyuma yako naona watu, sijui kama wanaandamana ama wanafuata shughuli zao. Hebu tujuze mengi. Naam Frida, maandamano haya yameanza muda wa saa 6 hivi katika mji huu wa Nakuru, ambapo vikundi tofauti vilianza kutangamana kujiunga tu na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Na dakika chache zilizopita ni kwamba maafisa wa polisi walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji ambao walikuwa wamefika katika uga huu wa Nyayo. Hapa nyuma ninaona ni baadhi ya waandamanaji ambao wamebeba kibango ambayo iko na majina ya watu watatu ambao waliweza kuangamia. Kuna Austin wa miaka 12, halafu kuna Mike wa miaka 28, na pia kuna kijana yule wa miaka, jina lake linanipotea, miaka 24, ambao wote waliangamia kutokana na kufuatia maandamano yaliyofanyika wiki moja iliyopita. Pale nyuma, jinsi Samdom mpiga picha wangu anaweza kutuonyesha, ni kwamba polisi wamesimama nyuma ya waandamanaji ambao wametoka tu kutawanywa dakika chache zilizopita, na kwa sasa wameweza kutangamana tena. Na tunaona kuna mmoja ambaye amelala katikati ya barabara na gari la polisi tu linapita hapo kando yake. Wanasema ya kwamba wanafanya maandamano ya amani. Wanafanya maandamano ya amani na wanataka polisi kutotumia risasi. Hai jinsi huyu maandamanaji mmoja anaonyesha kwamba polisi wamelazimika kutumia risasi hai kuwatawanya waandamanaji hao, na pia wametumia vitoza machozi. Kwa sasa hali ndio hii. Ni maswali tu waandamanaji wanauliza, ni kwa nini polisi wanatumia risasi hai na pia vitoza machozi kuwatawanya, ilhali Rais William Ruto alieleza kwamba iwapo waandamanaji watakuwa wanafanya maandamano ya amani, polisi hawaruhusiwi kuwatawanya. Jinsi ambavyo nilikueleza, wakazi wengi hawakuwa wamefungua biashara, ilhali 40% walikuwa wamefungua tu biashara zao. Na kutokana na hali ilivyo sasa hivi, inakadiriwa ama tunakadiria kwamba biashara nyingi zitafungwa kutokana na hali hii. Tunaona waandamanaji hawa wanaanza kukimbia na muda wote kutoka sasa. Vitoza machozi vitatupwa, na jinsi unavyosikia hali ndio hiyo. Tunajaribu tu kujikinga abro songa, tunajaribu kujikinga ili tusiweze kuumizwa katika mtafaruku huu ambao unaendelea tu kuduka. Haya, hali ndio hiyo. Frida, sisi hao tunajikinga, tunaangalia pia wanabiashara wanaanza kufunga duka zao. Kwa wiki tatu waandamanaji nchini Kenya wamekusanyika barabarani kupinga hali ngumu ya maisha na utendaji wa serikali. Maandamano haya yanachagizwa na masuala ya fedha, mswada wa fedha kumradhi wa mwaka 2024 ulionuia kuongeza kodi ambayo sasa umetupiliwa mbali. Wakati huo mamlaka ya usimamizi wa polisi ya kujitegemea IPOA imeanzisha uchunguzi wa matukio yanayotokea tangu maandamano yaanze kuhusu wajibikaji wa polisi. Kwa upande mwingine, chama cha upinzani cha ODM kimeanzisha mchakato wa kuwafukuza wabunge wake walioridhia mswada wa fedha wenye utata uliozua maandamano. Thema Mwadhaya na mkusanyiko wa yote hayo. Maandamano yalifanyika leo kwenye miji ya Nairobi, Kisii, Nakuru, Mombasa ili kupinga utendaji wa serikali na hali ngumu ya maisha. Hii ni wiki ya tatu ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa 2024 uliozua utata ambao sasa umetupiliwa mbali. Hapa jijini Nairobi, polisi walifyatua makopo ya gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wanakusanyika kwenye barabara za kuelekea katikati ya jiji. Baadhi waliwalaumu polisi kwa kuwazuia kufika katikati ya jiji ili kuandamana. Wakati wa huo, tukio la ajabu lilishuhudiwa kwenye barabara ya Moi pale waandamanaji walipobwaga majeneza 10 matupu kama ishara kuwakumbuka waliopoteza maisha yao maandamanoni. Weka hizo jeneza kwa gari. Songa.
Kwa mujibu wa mamlaka ya usimamizi wa polisi ya kujitegemea, IPOA, watu 39 waliuawa na tayari uchunguzi umeanzishwa kubaini kilichojiri. Ifahamike kuwa mamlaka ya IPOA inachunguza mauaji ya watu 39 na majeruhi 150 pamoja na wengine 7 waliokamatwa. Kwa upande wao, chama cha upinzani cha ODM kinadai kwamba watu wasiopungua 50 wamekamatwa na wanazuiliwa na polisi bila idhini. Kwenye taarifa yao hii leo, katibu mkuu Edwin Sifuna wa ODM alielezea masikitiko yao na kuitaka serikali kufanya lililo sawa. ODM pia imebainisha kuwa inaanzisha mchakato wa kuwatema wabunge wake walioridhia mswada wa fedha 2024 uliozua utata. Itakumbukwa kuwa mwanzoni mwa wiki hii kwenye mdahalo wa taifa na vyombo vya habari, Rais William Ruto alikanusha madai kwamba uongozi wake uliridhia kamata hiyo na kusisitiza kuwa walioshikwa walikuwa wahalifu. Baadhi ya viongozi wamejitokeza kuwa kashifu hao wahalifu. Wavinya Ndeti ni gavana wa kaunti ya Machakos. Hao walikuja kuingililia wale vijana wetu walikuwa na demonstrate peacefully, wakaharibu mali ya Machakos, let them be dealt with. Yote haya ikiendelea, vurugu zimeripotiwa katika miji ya Mombasa. Nakuru yalitokea maandamano ya amani, Kisumu na Kisii. Hussein Khalid ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika, na huu ndio mtazamo wake kuhusiana na maandamano haya. Ni lazima serikali sasa ikae iwatafute hawa vijana katika nyanja zao, sio kuwaita wao, serikali ndio waende wawatafute kule waliko, wachukue maoni yao. Thelma Mwadzaya, TW, Nairobi. Msikilizaji, tukiendelea katika taarifa hiyo ya maandamano, nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya siasa na uongozi Ben Mulwa akiwa Nairobi, Kenya, na kwanza nitaka kufahamu kutoka kwake kile wanachopigania sasa wa Kenya kwamba Rais William Ruto aondoke madarakani kinaweza kufanikiwa. Wakenya wamechoka, na ukisikiza sauti za Wakenya kutoka pembe zote za taifa mzima, Wakenya wamechoka. Wamechoshwa na uongozi wa utapeli, wamechoshwa na uongozi wa uongo, wamechoshwa na uongozi wa kuhadaliwa na kutapikiwa viatuni na wale ambao wanatumia fedha za mwananchi wa kawaida. Tuna imani ya kwamba atangatuka, apende asipende. Kwa nini mwitiko wa maandamano haya mapya ya kumshindikiza Ruto ajiuzulu hauna nguvu kilinganisha na yale ya kupinga mswada wa fedha kwa sasa inavyoonekana? Maandamano yale yalikuwa makali zaidi wiki iliyopita, yalikuwa Nairobi, lakini leo umeona Mombasa kumewaka moto kabisa, Kisii bado kunachemka, pembe zingine za taifa zinawaka hata mpaka Makueni. Kwa hivyo hii ni ishara ya kwamba sasa Wakenya wote wameamua kuungana kwa azma moja, na hiyo azma ni kumngatua Rais Ruto mamlakani, manake amedhibitisha ya kwamba, na hata ukitizama ule mjadala alikuwa nao na wanahabari wa vyombo vya tofauti tofauti juzi, amedhibitisha ya kwamba hana uwezo na hana kile kinachohitajika kuongoza taifa hili. Sasa hivi tunavyozungumza, jeshi liko mitaani, na hii sio pengine ikawa sababu ya watu pengine kupata woga kuingia moja kwa moja. Jambo hilo limedadabisha pia Wakenya wengi sana, manake ni hatia kisheria kwa jeshi kutumika. Lakini ukitizama hata wale ambao wamejitokeza, wale Wakenya wamekata kauli ya kwamba hawatachoka hadi Rais Ruto angatuke mamlakani. Hakuna namna nyingine kuhakikisha kwamba Wakenya wanarejea mezani na kunapatikana suluhu ambalo halitaumiza watu kwa wakati huu? Hakuna uwezekano hata kidogo, manake ukitizama adui mkubwa wa Kenya ambaye anapaswa kuwa ndiye mtetezi wa Wakenya ni bunge. Hili bunge lina wabunge 290 kutoka pembe zote za taifa letu. Hawa wabunge ndio wawakilishi ambao wanapaswa kuwa wamefikisha matakwa na kilio cha Wakenya kwenye bunge. Hawa wabunge ndio wanapaswa kuwa wamedhibiti uporaji na wizi ambao unaendelea katika serikali, na wamefeli 100% katika kazi yao. Ukitizama hata wale ambao walipitisha mswada wa fedha, ilikuwa ni kejeli, ilikuwa ni kuwachekelea Wakenya, kuonyesha kwamba haijalishi sauti ya Wakenya inasema nini, wao wataenda kufanya vile wanataka. Na wengi aswa wale wa mrengo wa UDA uliwasikia wakisema wao wanafanyia kazi Rais Ruto, hawafanyii kazi wale ambao waliwachagua. Hakutakuwa na mbinu nyingine isipokuwa sasa wananchi watumie kipengele cha kwanza cha katiba yetu ya kwamba mamlaka yote yanatua kwa mabega ya mwananchi wa kawaida, na tuna uwezo wa kumngatua kiongozi yeyote mamlakani, pakiwepo pia na rais mwenyewe. Haiwezi kuingiza Kenya katika machafuko mengine, nchi inakuwa na ombwe la uongozi. Na msikilizaji, muda wa kuruhusu kuendelea na hoja hizo ni Ben Mulwa, huyu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa Nairobi, Kenya.